الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان.
وسلموا تسليما. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واغفر لنا بخير منك اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله. What?
نحتاجين الى تكون اكثر من العمل الصالح. Tumeupokea na tuupokee kukithirisha kufanya matendo mema. Matendo mema ni kufanya mambo mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na ambayo alifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nukta nyingine tuupokee au tuupokee mwezi wa Ramadhani bitawakkul nafsi ala jihad. Kwa kuziweka nafsi zetu na kuziweka na kuzichunga nafsi zetu ala jihad, juu ya jihad. Jihad itakapoelewika Kiislamu, katika Uislamu, sio jihad ile ambayo watu watatoka na mikuki na mapanga, la. Jihad katika mwezi huu ambayo yapata ituani katika nafsi zetu ni kuzipiga vita nafsi zetu, kuyaangalia machafu, kuyatenga machafu, kuyazunguza machafu. Kwani kufunga macho yetu yanatakiwa pia yafunge, yasiangalie ila yale yanayoharamisha Mwenyezi Mungu. Masikio yetu pia yanatakiwa masikio yafunge, yasisikilize ila yale ambayo yanayoharamisha Mwenyezi Mungu. Miongoni mwayo ni kusikiliza Qur'an na kusikiliza darsa mbalimbali. Mambo ambayo mengine yanatakiwa, miguu yetu isiendee mambo ya haramu ambayo yanatoka Mwenyezi Mungu ndani ya usiku. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunafanya tawakkul nafsi ala jihad. Na kuipiga vita nafsi na jihadi katika moja ya vita ambayo alilenia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema rajana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Tumerejea katika jihadi ndogo, tunaenda katika jihadi kubwa. Wakasadama masahaba, ya Rasulullah, wenzetu wametushihidu, wamekufa mashahidi, wengine wamepata majeraha, imekuwa jihadi ndogo? Tunakwambia naam, hii jihadi tulikwenda kutoka, wengine wametushihidu na wengine wamepata majeraha ya vita, ni jihadi ndogo. Jihadi kubwa ni nafsi, kupigana nafsi ndio jihadi kubwa. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tadurru al-ayyam, yamepita masiku, watatakallabal a'wam, na imepita miaka, watamu shuhur, imepita mwezi, wa kullama aqbala shahru ramadhan min kulli am, kila ambapo tunapopata, tunapojaliwa kufika mwezi wa Ramadhani kila mwaka, huwa tunapata Ramadhani mpya. Ramadhani hii tulionayo sio ile iliyopita. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na imani sote, pande zote za dunia, mashariki yake na magharibi, kaskazini na kusini, wallahi na imani tulipokea usiku huu kwa furaha iliyokuwa kubwa na matumaini yaliyokuwa makubwa. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, wallahi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujaalia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao katujaalia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao tunahimizwa kufanya mema mbalimbali, mazuri mbalimbali, kufanya dhikri mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu aturadhi. Na kama fikri ilivyokuja hapa kabla ya hutuba, alikuwa anasoma kiara wetu, ndio fikri ambayo mwana Aisha alimuuliza, ya Rasulullah, nifanye fikri gani katika mwezi wa Ramadhani? Mtume akamfundisha mwana Aisha kumulumuni, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Waja Mwenyezi Mungu, fikiri hizi na kuombeni tuishi nazo mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja katika sekta yake. Ikiwa wewe ni salamallah, pale unaposukuma randa, basi leta fikiri hii. Ikiwa wewe ni dereva, pale unapoendesha, leta fikiri hii. Kila mmoja katika sekta yake, ikiwa umeajiriwa katika shughuli mbalimbali, basi fikiri hii dumu katika ulimi wako. Ndugu zanguni, wallahi Mungu ameturudisha tena, ametufikisha tena katika mwezi uliokuwa bora na mtukufu, mwezi wa Ramadhani,
mwezi ambao dalimu inapata siku ni bora kuliko miezi alfu. Ndugu zangu, ni usiku mwanasi na kusiena kusiena nafsi yangu, wallahi sikonyoko na dakika wala sekunde kuifanya kazi kufanya kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walioko makaburini, walioko makaburini wallahi wanalio na kelele, wanamuomba Mwenyezi Mungu nao awajeshe katika dunia walau kwa sekunde mbili, sio dakika mbili, wapate kupata adha ya Ramadhani, na wao katika wao wakuwashuhudie kuwa ndani ya Ramadhani wapate fadhila zilizomo ndani ya Ramadhani. Maiti walia mzee wa makaburini kutafuta fursa kama hii. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, na kuombeni tuitumie fursa hii, tujipinde, tusimame kwa kuishi usiku wa Ramadhani, kuishi usiku wa Ramadhani kwa ibada mbalimbali. Qiyamul layl, tusimame usiku, na walillahi alhamdu, hakuna sunna ile kubwa na tukufu ambayo kaisali Mtume kwa siku chache msikitini akakifirisha kusali nyumbani isipokuwa sunna tukufu ya tarawih. Nimesema haya si kitabu. Mtume alikufia kuendelea kusali msikitini masiku yote, alikufia Mwenyezi Mungu angeifanya hii sunna tarawih ifaume. Leo hii imebaki sunna, lakini watu tunakimbia. Wallahi lau ya'lamu an-nasu ma fi Ramadan latamanna an yakuna dahri kulliha. Ee Mwana Mwenyezi Mungu, wallahi leti Mwenyezi Mungu angetuondoshia pazia tukaona yaheri mazuri yaliyo ndani ya Ramadhani, wallahi tungetamani Mwenyezi Mungu ajalie mwaka mzima uwe Ramadhani. Ala, ee Mwana Mwenyezi Mungu, bidhikrillah, kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu katika mwezi huu, tatmainul qulub, moyo unapata kutulia, moyo unafarijika, moyo unatakasika kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mwezi huu wa Ramadhani tunatakiwa tuwe wapole, tuwe wema, tuangalie waliokuwa duni chini yetu kuwasaidia ili waweze kufutari na kula daku. Haya ndio mema yatakayofanya ndani ya Ramadhani. Tufanye mengi mazuri, usiangalie nafsi yako. Wewe umepata futari na daku na ya ziada pengine ya siku tatu, lakini ndugu yako pembeni pengine nafsini hajui atafuru nini. Huu ndio mwezi wa huruma, mwezi wa kupendana, mwezi wa kusafisha mioyo zetu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameshasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa nyinyi kufunga, kuzuria kula na kunywa mchana mzima wa Ramadhani, kama kutiba alal ladina min qablikum, kama jinsi ambavyo walivyolazimisha nyumani zilizokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili nyinyi mwe wacha Mungu, mwe wasafi wa nafsi, mwe wasafi wa matendo, mwe wasafi wa kauli, mwe wasafi wa maneno mazuri. Haya ndiyo ambayo yapatikane natija ya matunda baada ya kusimetekeleza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu baada ya somo zetu ambazo tunaendelea nazo katika hili kumi la rahma, kama alivyogawa mtume amesema, awwalu rahma, kumi la mwanzo ni kumi la rahma, wa awsatuhu maghfira, na kumi la kati ni msamaha, wa akhiru, na kumi la mwisho itqu minan nar, la kuwacha waja huu na moto wa jahannam. Enyi waja Mwenyezi Mungu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye mema, tukithirishe kusoma Qur'ani na kadhalika, tukae msikitini kusikiliza darasa, tupate faida ya somo zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipa mema yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu katika hadithi ya Kursi anasema, innal 'abdi, hakika mja wangu, taraka sharabahu, taraka ta'amahu wa sharabahu, ameacha chakula chake na kinywaji chake, li ajili kayakaya kwa ajili yangu, mimi nimempa amri afunge, nimempa amri afunge, yote kayaacha, kaacha chakula chake vizuri, kaacha kinywaji chake vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa Mwenyezi Mungu, inna sawma ama sawmu li as-sawmu li, hakika funga ni yangu, wa ana ajzi bihi,
na mimi ndio nasimamia malipo ya kila aliyofunga. Ndugu zangu, funga ni siri baina ya mja na Mola wake. Hakuna anaweza kulipa siri ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana jambo la kufunga halipitii wazo la malaika kirama mtakatifu, halipitii kupitia malaika ambao wanaandika mbele yetu. Ah, mwezi huu dhamana yake malipo yake anayasimamia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, usiku mwanafsi litakuwa Allah na kusieni, lakini pia nakuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika mwenye akili atakuwa mpokee mwezi huu kwa himma na juhudi kubwa ya kufanya kheri na mazuri. Ala bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu al-qulub. Jamani, kuthirishe dhikri ya kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini nakukumbusheni kuthirishe kusoma Qur'ani, kusema sana Qur'ani. Anasema Mtume, viwili hivi vitakuwa kuwa muombezi siku ya kiyama kwa mja ambaye atakuwa ameshughulika navyo, Qur'ani na sauti. Siku ya kiyama viwili hivi vitasimama kumwombea sahibu ambaye alikuwa anasema Qur'ani na aliyetekeleza funga. Ibadallah, yaqul tabarak wa ta'ala fa idha qura'a al-Qur'an fasta'in billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ورفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. آمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد إمام الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله. قسيسة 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 أصحاب أجمعين. إن واحد من يزيده خطبات جبريلي إن أقوتيزا يوزمو kuthirisha kuishi na fikri na kusoma Qur'ani. Katika hadithi sahihi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fi mizani. Mtume anasema maneno mawili hafifu sana, mepesi mno kuweka katika ulimi, lakini ni mazito sana katika mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya lima. Nayo maneno yenyewe ni subhanallah walhamdi subhanallah alazim. Haya maneno pia tunayo, fikri ziko nyingi, lakini fikri maalum ya Ramadhani ambayo amepokelea mama yetu Ummu Aisha radhiallahu anha, na fikri hii subhanallah walhamdi subhanallah alazim tunayo katika dini zetu. Wallahi Mwenyezi Mungu akijalia mema na malipo yalikuwa makubwa, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie tutekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu ya saumu kwa kuzingatia mipaka yake na kuchunga yale ambayo tumefundishwa kuyachunga, ili yasiharibu saumu zetu, na kubwa zaidi ni ndimi zetu na masikio yetu. Ndugu zanguni, tunafaa kuchunga sana ndimi zetu, kusema maneno ya ovyo, kusengenya, kuteta. Pia tujiepushe na fitna katika mwezi huu na husuda mbalimbali katika nyoyo zetu, kwa sababu Mungu katuletea mwezi wa kutakasa nafsi zetu na kutakasa viwili vyetu. Ala, anasema Mtume, likuli shay'in zaka wa zakatul jasad as-sawm, kila kitu kinatakaswa miongoni mwa mali na mazao, na takaso la viwili ni funga. Kwa ibada ya funga tunatakasa viwili, kama asli ya neno lenyewe lile arabu ar-ramadan, ni neno ambalo la kuteketeza, kuunguza madhambi na maovu na machafu mbalimbali, ndo asili ya neno la Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie atukubalie funga yetu, atujalie katika wale atakayewarehemu katika kumi hili kumi la rahma. Ibadallah, enyi wana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha mambo mengi ikiwemo sawa, lakini pia kuna jambo kubwa litunamrisha isipokuwa ni kumtekea rehma Mtume Muhammad SAW, ambayo jambo lenyewe kalianza mwenyewe na malaika wake, kisha kukomisha sisi pale aliposema,
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واغفر لنا بخير منك أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.